Sorry za hapa na pale. Lakini akatokea mzee mmoja ambaye hatumjui na wala yeye hatujui. Akawa yeye kila unapoongea yani sehemu yote unayoongelea kwamba umetoka wapi yeye anapajua. Mfano akisema mimi nimetoka Geita nimezaliwa. Ah Geita bure ni mimi nishafika. Yaani anaongelea habari za kule zote. Kwenye jahazi na alikuwa abiria na yeye anakuja zake Kisiju. Yaani ni muongeaji kuliko anaongea na anafahamu kila sehemu. Lakini lile hatukulichukulia kama ni swala la majabu. Kwa tu tukawa tunapiga story mpaka watu tukachoka kwenye saa 10:10. Usiku hivi. Na yule mzee akatoka, yule mwongeaji akatoka kaenda akafunua turubai kwenye mizigo kule. Akalala yake. Na sisi tukalala. Safari kaendelea. Lakini siku hiyo kulikuwa na dhoruba kali sana. Kuna upepo wanaita upepo wa kusi kule. Kwa hivyo ule upepo ulipoanza kupiga manake ulichelewesha safari yetu. Badala ya kufika saa 12 asubuhi, maana Kisiju tulifika saa 2. Lakini kabla hatujafika sasa Kisiju, kisa cha mwisho ambacho kilitokea ambacho mpaka leo hii mimi huwa naamini kwamba sisi tulikuwa tunasindikizwa na ule mzee. Ule mzee mwongeaji yule, jua lilipoanza kuchomoza saa 1:00. Yaani ndo kwanza tunaanza kuiona bala ile. Kwa sababu unapotoka Mafia, kawaida unaanza kuiona Kilwa kwanza. Ile Kilwa bala ya Kilwa ndo inaanza kuonekana. Kabla hapo ndo unaanza kuiona Kisiju. Tunaanza kuiona Kilwa ile jua linachomoza kwenye saa 1:00. Ule mzee akakurupuka mle kwenye turubai alipokuwa amelala. Akakurupuka, alipokurupuka akaangalia huku na huku kama vile mtu ambaye akashtuka jambo fulani. Alipo alichokifanya ni kwenda kuchomoa ile begi lake. Alipochomoa ile begi, akaanza kumwamuru naoza wale ile jahazi. Akamwambia naoza, bwana punguza mwendo. Sasa pale sisi tuanza kufikiria. Anawezaje kupunguza mwendo alafu katikati ya bahari ili iweje? Alafu mzee anamwamuru iweje? Basi tukakaa kimya kumsikiliza yule mzee. Naoza naye kweli kuamriwa vile, kuna kamba moja wanaita ya ayari. Ile akiilegeza ndo lile shuka lile huwa linatema upepo. Manake lile shuka likituna upepo ndipo linapopata kasi. Ndio kama ndo injini yake. Kwa hiyo alikuwa anaamriwa sasa auteme ule upepo baki mchache ili jahazi ipunguze mwendo. Na ndo kilichofanyika. Akafanya hivyo naoza, alipofanya hivyo yule mzee akaanza kutembea kuelekea kwenye ncha ya jahazi. Alipofika pale akaanza kutuaga, jamani mnaoendelea safari njema, mimi nishafika. Unaona kaka? Mzee akachukua mguu wake wa kushoto akazama kwenye maji. Akachukua wa kulia akatumbukia kwenye maji. Akaanza kuzama taratibu na begi lake, maji yanafika hapa, anaendelea kutupungia mkono. Mfike salama. Hey, anatuambia mfike salama jamani. Hana wasiwasi hana hali. Kwa hiyo ninaposema kwamba amefika maji yamefika shingoni, maana yake anazama yani anazidi kudip kwenda chini. Kwa sababu ameanza na mguu kama vile anashuka tu kwenye gari hivi, mtu anapokuwa amefika kituo chake si anamwambia dereva nishushe. Kwa na yeye alichokifanya ni hivyo hivyo, lakini anafanya hivyo tupo kwenye maji katikati ya bahari na mpaka maji yanamfika kifuani, maana yake anatuaga sema jamani mfike salama. Hakuna mtu aliyeongea pale. Kila mtu kimya. Tukasafiri mpaka tukafika Kisiju pale pwani. Tulipofika pale tuliposhuka ndo kila mtu anamjalia yule naoza. Kwenda kumpiga maswali. Bwana yule mzee alikuwa anamjua? Ah mimi simjui. Sasa mbona ulitia amri ya kwamba wewe upunguze mwendo? Akasema haya mambo yanatutokea sana. Lakini akasemaje? Yule mzee alikuwa anasindikiza watu kwenye jahazi humu, kuna wageni wanasindikizwa. Yule bwana huyo akaondoka zake kunywa chai alipotuambia hivyo. Tukaenda tukakaa pembeni tukawaza wale walikuwa wanasindikizwa ni akina nani? Sio sisi, ni yule mzee Isa Hamisi yule. Alikuwa anatusindikiza sisi. Sababu yule mzee alikuwa anaitwa mzee Isa Hamisi, maarufu mzee wa kulambala pale Mafia. Kwa hiyo tukawaza kwamba sisi ndio tulikuwa tunasindikizwa. Ingawa hakukuwepo na madhara yoyote yaliyofanyika pale. Unaona kaka? Tukasafiri na ile gari ya nazi mpaka Kariakoo. Tukaachana na yule mwanae, akatugea na hela matumizi kidogo, bado akatusii rudini kwa baba, baadaye mtakapopumzika mrudi mfanyie kazi mashamba yake. Haya, sisi tukaondoka zetu mpaka Kisalawe tu pale. Tulipofika pale kila mtu anapanga safari yake ya kuondoka bara, tukaondoka bara. Tulipofika kule nampigia simu mzee. Mzee, kama kuna tatizo ambalo lilijitokeza wewe mwenyewe ukaona kama tumekukosea, tunaomba utusamehe kwa sababu tunalazimika kuomba msamaha kwenye simu. Hapa mimi najiamini kuliko nilivyokuwa na wewe. Mimi akasema hiyo sijali. Mimi nilifanya hivyo ili mjifunze. Maana binadamu walivyo wanatamaa nyingi. Binadamu walivyo wanataka kuchukua pesa za mtu, ndio maana watu wengine wanaenda na mapanga, wanakatakata watu, wanachukua hela. Ninyi mlitaka kuchukua hela zangu mimi kwa njia ile. Kwa hiyo mimi nilifanya hilo swala ili mjifunze. Mpaka wewe unakufa sidhani kama utadhulumu mia ya mtu. Akasema ni kweli mzee. Kwa hiyo kuanzia hapo mzee akaendelea kutusisitiza sisi tuondoke kwenda kufanya kazi kule. Ni kwa kipindi kile sasa, baada ya kukaa kama, kwa sababu ilikuwa 2014 ilivyoingia 2015, kama mimi nimeshapata kazi nyingine ya kuuza mbao sehemu moja inaitwa Isaka kama kutana na Msomali mmoja. Kwa hivyo ndoto tena za kwenda Mafia zikawa hazipo. Lakini sasa cha mwisho ambacho mimi nataka niseme ni kuhusiana na uaminifu. Inawezekana hayo yalikuwa ni makusudio ya Mungu mimi kunionyesha kwamba watu wanaishi vipi. Lakini kaka, mimi ninachotaka kuwaasi watu wote wanaosikiliza hii story wajifunze kupitia hii story kwamba
cha mtu hakichukuliwi hivi bila jasho. Mimi hapa nilipo mimi hata kama shilingi ya mtu, shilingi 100 ya mtu kumdhulumu, usitegemee kwa kile nilichokikuta kule. Kwa hiyo ndo story yangu.